Mwanamama jela kumuua mchepuko katika harakati za kumkwepa mumewe. Mwanamama huyo anaenda jela kwa kumuua mchepuko katika harakati za kumkwepa mumewe. Kwa anamkimbia mumewe naona. Bwana, yani dunia imefikia pabaya sana. Kama imefikia hatua sasa kwamba wewe kwanza unatokaje nje ya ndoa? Kwa nini unatoka nje ya ndoa? Kumbe unamheshimu na unampenda mume wako, lakini unakwenda kukatisha uhai wa mtu mwingine ambaye hana hatia yoyote. Kwa nini usulie katika ndoa yako? Kwa ni jambo la kusikitisha sana, lakini yote kwa yote ni kwamba wanaume na wanawake wote tunapaswa kutulia katika ndoa zetu ili kuepuka hizi zilidhala ambazo zinajitokeza. Kwa kweli ni habari ya kusikitisha, na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi ambaye ametangulizwa mbele ya haki. Wewe kama mume unafanyaje? Sasa ufanye nini? Kwa kama mume jamani, nakwambia alikuwa nimemuua huyu ili wewe ni kufanya kama mume. Mapenzi unayakatisha. Uwezi kuyakatisha. Yeye amemuua nia ni kwamba kukukwepa wewe mumeo usimfumanie. Sasa wewe mume hapo mapenzi inabidi yaendelee au mapenzi inabidi yafe? Yani inategemea umelipokeaje hiyo taarifa. Lakini katika hali ya kiungwana, kwanza utamuonea huruma kwa sababu ni mwenza wako kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo kwanza utataka kujua mustakabali wake utaishiaje. Ameua bila kukusudia, ameua kwa makusudi, hukumu yake ni nini? Baada ya hapo sasa na wewe mume utachukua maamuzi yenye busara. Lakini kimsingi ni kwamba tunapaswa kutulia katika mahusiano yetu ama ndoa zetu ili kuwakatisha uhai watu wengine wasio na hatia. Mume kwa mfano kama wewe ni mume, tujaribu na msikilizaji tusaidia hapa. Yani wewe kuwa ndio kama wewe ndio mume, unachukua hatua gani? Maana ataenda jela, utakuwa unampelekea chakula, unaenda kumuona, au wewe kunyuma utasema ande zake au unaanza maisha mapya? Yani hapo Ali Muhammad, kwanza unatakiwa utulize akili. Kwa sababu tukio si tukio la kawaida. Manake wewe umetendwa, wewe mume umetendwa na mke wako, lakini na mke naye katenda tukio kubwa zaidi kwa ajili ya kukuheshimu wewe ama kukuheshimisha wewe. Sasa inatakiwa utumie akili na busara zaidi. Lakini kiukweli ni mtihani kwa sababu unakuwa katikati, hujui umwache, hujui ubaki naye.